Niaje. Muko vipi? Watu wa Gathoni ha. Warembo ha. Wababa he. Muko chonjo. Mwenye kuwa. Nakati ya kumbulia kamuri ya kutoku wa sida na yomu. Nanga yomu ya jokenja tene. Natita kwa yuko magoro foot by foot. Nekuwa. Kaja kere taka munguza na tiko kwa. Kano nekwa yuko uraga na nyuma na kama foot. Leu, niye umothe gavana. Umothe natita kwa tani wa tiendera hale. Nanyo turu. Hale haka mau. Na todua tumia anawa matita magwetera ile. Mayaga idoga atogo idhie. Ati kuhai? Gita tuti ya tina kwa tumia? Ginyatua hii gathoko? Reu gavana. Todo ni toko wada tena neo yugua. Una utuwe kalimuwa neo ugoi dhagia. Uga tumahaisi ya geto ugoro kidogo. Nore uoru wakuo beto ya mudo waga smairo. Ugo dhaa mudo waga smairo. Uka rigani wa uma murakaru. Ehu nono ya ago waga smairo. Ehu kinyore ya gohete, katika kwe katea. Ehu, na dono de mohono kule, mudo wake kuko waga smairo le. Na ne, usoto wakere wa korono kare kore doge. Ado wake digio ugo mudo wako wa. Jesi go kwero igo mudo ne boga boga nyama nyama. Ate todo maminada di me area. Kala tiguo? Neguwa jashi! Neguwa jashi! Teka kwa jashi, neguwa jashi! Aku nak buat teka aku. Atekana, nak buat apa? Atekana. Nataka kuanza kabla sijatambua gavana wetu wa Matangi ambaye mimi natambua kama gavana wa Kiambu County. Na kerekaniwa kiugaga, kerekaniwa kiugaga. Doka nyanyara kedo ogeda kogea. Doka nyanyara mudo egete ime ogeda goi karira. Bas. Wewe diyo governor for now. Digeria egete uwe wei karire. Wada koka gezo boni mayaga yuka guzagira gazimo. Gakufa agira. Odo yiki goto ugirio kore ya magomano na rebo. Nale hea adu mei marama korolo sine. Mekwe daga ajure rona. Ito dona hea mae. Mekwe daga ajure rona. Nidame ya titanie ndinde kaguo. Reu niye de nagekeno todo wera urutaguo timodo mwani adwaige. If you want to succeed, go with many people. If you want to fail, go alone. Niye jeteke tiye negeza gezo ugori yekule. Niye na gavana. Kana netuwe daine. Kana totie daine. No mwakatoru tewera kedoke. Tarake ide moria kioria. Gavana wewe unajua vizuri sana. Na wale watu wako hapa kutoka Ministry of Public Works, wale wako hapa kutoka Ministry of Trade, mnajua vile nimepambana pesa ya hii soko ya Gathoni iwekwe katika budget na ihakikishwe imefanyiwa tenda na tenda imeawadiwa na kazi inafanywa na pesa ni nijaretie na doigo godena oma wale adiroiga nani ndanegerwo bia niyo wako tikoka kurugamira thoko yako hiyo ni kazi ya governor. Wera wako atigoka kurora wa wera raruto atia guko nieti ndiroka kumenya andu marathamio kuma haha matwaro haha because markets are devolved. Are we together? Thoko function ya thoko ne devolved. Nani ndathie kuria national government kuria wa matangi atangithie tondu we ni wa county. I go and fight for my budget for Gathoni. I come here, I launch, I give wa matangi, ajenge soko, amalize soko, apange watu, aoshe soko, na alipishe soko. Niko sawa, siko sawa. Sasa hii maneno ingine ya kupigana ati yo, ati mjumbe hataki governor ajenge soko. Wewe mjumbe unataka kujenga soko, ukae kwa hiyo soko. Wewe diyo utakuwa unalipisha soko. Wewe diyo utakuwa unaosha soko. We must be clear. I am the chairperson of the committee that oversights the implementation of the constitution in the National Assembly. Na mimi naelewa katiba vizuri. Kuna devolution. Na devolution inasema kuna mikakati ya county na kuna mikakati ya national government. Leo niende ukakuruta wira wako akumagalia pesa.
Diga ni daku handira over bia governor. Ni daku handira over contractor wera. Leu niye de ehelie. Dere ukaka kule ya masugwa. Goka kule ya mekohoro. Na atumia medhoko. Na adhuri makiedi ya kile ya medagia. Hallelujah. Niko sawa, siko sawa. Nyinyi ndio mlichagua huyu madhe. Muka sema ako sawa. Kabisa. Na leo yadu na nyamodo kuri national government. Nejo ene modo magerira. Genya kuri ya buge. Taira dirati giro tori ya MPs atano buge toki ya reiri ya kahua. Tora debate biro ya kahua for more than 3 hours. Tori ya jubi atano. Jugaga my people of Gathoni. These are the great people of Gathoni. Na netonagete kwa ikaradoro ine. Totigo tuferarege tuwe dhoko. Atumia ya dhoko ni mwanoga. Nimekuwa na kudhamia wewe mudiko dokwega. Sasa maneno ya kuhamisha watu governor ni yako. Maneno ya kupanga ni yako. Mimi nimefanya yangu na nimewapatia nafasi mfanye kazi. Mimi niko mbali gideria na wila wako CDF. Haunehaga? Governor, hii county, hii sub county ya Gathoni. Watoto wa shule wanakula kila siku, chakula wanaita tap to eat. Na watoto wa Gathoni wote, almost 22,000 of them, wanakula kila siku chakula moto moto na madhe. Na chakula moto moto iko tamu, haiko tamu? Tamu kabisa. Na utodo gavana neheanete irio, onagotuekati nidehaga irio iso irehagwa nea siyari kefau. Nye naogo daide, todo maritaga kefaore, naliko roma nawe kirega kumie, umatigeliega kumi. Kanatiguo? Hii governor wito matono tokuwa dete. Tarole we na smile oje gama. Smile oteno. Vakato. Naga ine nguwega. Mudu wako aduka agoi diego inire yogu wa soke umagare. Todotore haka kefaore. Governor age togeraga komigite tuwega. Wagerega kumi gavana, marehega kumi, nigeza lere, mudureti gagera kuogerega kana neodo wa kifauri. Tomuhewera, tomuhewera, mweki ate neodo wate. Haunega, ona mugigatua wa matagina kukagigeto madhere, hiko shida. Bas, iyo tumekubalia na gavana. Hawa, hawa kuogerega ni murake na muno kwaja mweno yu. Hena mafataro. Mayane mabataro. Masiyo ni maakuti mako. MCAs wetu ambao wako hapa. Wakiongozwa na MCA. Wa hapa area hii muheja. Mushikirie governor afanye kazi 5 years. Because there are people who don't like us. And if we allow them to scatter us. Maendeleo haitaendelea katika Kiambu. Please, shikilieni huyu mzee. Unajua huyu mzee vita zake zilianza wakati alikataa na shamba za Kiambu. Alikuwa anashinywa apatiane mashamba yetu ambayo ilikuwa imepiganiwa na wajuku na wazazi wetu. Ancestral land, migoda ya aguna agu. Nio wamatagereta gyo. Tarehe ha Gathoni ha hadithi hena mugoda wa eka 50. Na mugoda ucio waheanetwo ni mukoroni hede ya mau mau. Ndo moito wa arari ole ware kore arari. Ando mokile konge ero haa Gathoni. Wogetweka mogoda siyone ancestral. Not for Gathoni. Not for Kiambu. But for the whole of the mountain. Hiyo shamba. Kuna watu wanaicholea. Wajenge nyumba za affordable housing. Sisi tunasema hivi. Kama munataka kuleta maendeleo wale wako hapa kutoka national government. Kujeni mukae chini na mimi. Mukae na governor, mukae na DC, tuwataftia shamba zingine ambazo munaweza jenga hizo nyumba. Hiyo ya maumau, hiyo ya maumau tumekataa. Watu wangu wa? Watu wangu wa? Mugoda wa maumau, uleko ikale wa maumau. Okorone mureda megoda, yedegatue na megoda, komoda hito yuheretie megoda, netoko muhe megoda ya guwaka nyoba isio siya Ruto. Siya affordable, desietaka siya Ruto. Ike kira mudhekia.
sawa kwa? De sawa kadri ye sawa? Gava na wona wali ya horo hafo da buhao singe dhoguli. Uga toroigire, tuena megoda, toikarede, tosire, tuneana kiratura aneana. Mugoda otaka hatu kutoria siolia. Meaka ego uka. Kama ninaongea ukweli nipigie kama kofi jamel. Mimi nimekuwa nikipinga serikali ya Ruto. Na nimekuwa nikipinga kwa sababu niliona tunanyanyaswa. Na mimi huwa naongea ukweli. Ukweli usema usisemwe. Ukweli usema usisemwe. Nitoboe. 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 Tunajua ni kwa nini walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutoa Rigathi Gachagua? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua ameamua kuongea ukweli on behalf of the oppressed communities of Kenya. Niseme nisiseme? Tunajua ni kwa nini walikuwa wanalala usiku wakipanga kutoa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua amesema wacheni kubomolea watu manyumba. Rigathi Gachagua amesema watoto wote wa university, wale wanataka masomo ya university, wapatiwe pesa ya help kama wanatoshana. Akasema wale watoto wetu walienda barabara wakati wa Gen Z demonstration, wale ambao walipatikana kama wako na makosa, kwa nini wanauawa? Akasema wacheni kuua watoto wetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Akasema kama mnataka kufuta watu katika serikali ya Kenya kwanza, msitoe watu wa mlima peke yake. Kama mnatoa watu, mtoe watu kwa jumla. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rigathi Gachagua akasema kama mnataka kumpatanisha watu, kama mnataka watu wawe kitu kimoja, lazima maendeleo iende sabamba kila kona ya Kenya. Na akasema miradi yetu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, akasema hiyo miradi yote iwekwe pesa imalizike. Niseme nisiseme? Nilisema kama kuna mtu anataka mimi nibadilike, hata kama mnaniambia hii na hii, kabla hamjamaliza hospitali yetu ya Gedongori, hakuna pahali tutapelekana. Niseme nisiseme? Kama hamjamaliza barabara yetu ya Gedongori town, hakuna pahali tutasikizana. Niseme nisiseme? Pesa ya wakulima wa kahawa mulitoa zikiwa bilioni 6, mukachukua bilioni 2.1, mukaficha kununua treasury bills. Mukakataa kupatia wakulima wa kahawa pesa yao, mukaenda kununua treasury bills. Na profit ya treasury bills nyinyi ndio mnajua pahali mnapeleka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais wakati alikuja hapa Gedongori, alisimama hapa kwa stadium, akasema hapa Gedongori ataleta milk coolers 25. Akaongezea 5, akasema milk coolers zitakuwa 30. Zimekuja hazijakuja? Mumeziona? Mumeziona? Kama hujaleta hizo milk coolers ulisema hapa stadium, wameshamba lazima aongee. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wamama wetu ambao wanajifungua walikuwa na kadi tulikuwa tunaita Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatoa Linda Mama. Ukatuletea hii ingine inaitwa shi, sha, sta, du, da, de, du, de, da, du, de, da, du, de, da, to. Niseme nisiseme? Wamama wetu wanazalia kwa barabara. Wamama wetu wanazalia nje ya hospitali. Hakuna pesa ya Linda Mama. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara zote za Mau Mau, zile zilikuwa zimeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Tukaweka pesa kwa bunge 250 million. After 4 months hiyo pesa ikatolewa, ikaachwa 70 million.
kumi ni pesa tu ya huku central inatolewa. Wee tumebebwa ufala. Ayayayayaya. Hapana. Wacheni niwaambie. Hiyo ni moka adirika na inyue. Moka adirika na mutumia waragi ya ma. Na utati ya gira todo jaragi ya ma. Ona moge domela foridi siyo. Deta isi mwela heta goko. Na ogu alia. Na ogu uga. Adoni ya nogu. Na manoga otio ne shi. Na sha. Na da. Na du. Na di. Na sha. Na du. Watu wa Gathoni eh? Ni moga thura riki. Ni moga hehinya. Ndomona gereria. Sahi watoto wa university kutoka Mlima Kenya. Wanawekwa kwa ile system ya help. Kwa sababu system ya help inatumia kitu inaitwa population means. Wanachagua watoto kulingana na pahali umetoka, kama kwenye kuna title ama hakuna title. Kama munaishi nyumba ya kukomboa ama ni nyumba yenu ya jumbani. Watoto wa hapa Mlima Kenya, niseme nisiseme. Watoto wa hapa Mlima Kenya wanawekwa band 5, band 4 na band 3. Watoto wa eneo zingine wanawekwa band 1 na band 2. Tumechoka kubaguliwa. Lazima watoto wetu wapatiwe haki yao. Niseme nisiseme. Pole maanga ingwali asiyeve. Rigade wagashagwa akaanza kuweka jam watu wa Mlima wasifutwe kazi. Wakati walitoa Rigade wagashagwa hata siku mbili haikuisha. Wakaanza kutoa watu wetu ambao wako katika serikali positions ambazo ziko juu juu. Ninapoongea hapa sasa hivi University of Nairobi wakatoa Professor Kiama kutoka kiti ya uongozi wa University of Nairobi. Niseme nisiseme? Wakati tuliongea maneno ya SHA kule bunge, CEO wa SHA Bwana Washira akatolewa nje. Jana registrar ya University of Nairobi, registrar alikuwa acting registrar Dr. Jogona wa University of Nairobi, jana akatolewa. Odo marenda wako nutarigade. Negada makiri ya modo wadha. Ogeri ya maodo makerema. No gualia. Godhia nabara na kumaria. Nitatetea Mlima. Nitatetea watu wangu kwa sababu I am the woman for the season. The Lord has seasons. There was season for Wangari Madai. There was season for Chare Tengilo. There was season for Joki Dongo. Sasa it is the season for akina wa Muchomba. Na tupatiwa nafasi tuongee kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini alituchagua. Besawa kadri sawa. Besawa kadri sawa. Wewe gavana wetu wewe. Nilikuambia ukitaka kufanya kazi Gathoni, you are welcome to do any job you want for these people. Na usiogope lakini wake horage na gathimo tuwe kujira ya raudi. Wakireo neguisi ya Gathoni. Nigeja shini yada kaka menyawe ya raudi. Eke faga mudhenyo se matikanyo osoro. Todowe ya raudi. Kati kwa hodhi yaga. Atumia akwa. Netuware kamira gaino agato igwa mudhenyo motoda agedoro ime. Netuwa igwe tato tigai karera ite iri ya sieta godo siya waru na ireti siya nyanya. Nemoro nataga yokete. Mirio ni maga na merema 63 siya Gathoni. Igi akadoko. Neturake roho doko ya kwa maiko. Neturake roho hado hakufagaga makorofia kuri ya waro hiyo. Besa wa kadri sawa. Tarake deke ria hau. Deke ria hau jugi ya terere. Ate besa wa. Dake mwera mwode. Ate. Ate dawa. Ye. Ate dhibitale dhe dawa. Gotine dawa. Na yake Gathoni. Oh, kwa damu mume na sio.
Governor ni wakeigwa maraiga gutire dawa. Na rei to niwe mwene thibitari. Yake hede ogururaga guku. Ajira oima haria thibitari. Erwo ari he 2500. Nya wakugia mwana. Akorwo ari hita 2500 na ni ari ha 1800. Na ajira atiriri dawa iria ndikirwo ri. Ero adi hado gorofaina haha agure dawa leo dara simairo yego simairagira ni mamuthukia mudi kwa hivyo governor those administrative issues of hospital na sio hapa tu Gathoni hata kule Kigumo hakuna dawa kuna mtu wangu ambaye alikuwa amekatwa akaenda hapo Kigumo aliambiwa gloves aende anunue hapa kwa shopping center. Ni mama. Kwa hivyo hiyo maneno governor uangalie kwa sababu hata ukitengea soko hapa na bado tunaugua tunaenda hospitali hakuna dawa ni kama hatufanyi vizuri. Ama ni aje? Mutikemo ya kasimairo nigetha agikenyere gudi. No ahe ya kasimairo. Security wetu hapa naomba mkuje hapa because I would want to introduce you. Security OCS, madam. Koros, naomba ukuje tu hapa. Madam DC ako karibu. Tuko na DC mpya, madam DC. Kama ako karibu, ningeshukuru. Lakini sijamuona. Aliniambia hakuitwa hii sherehe. Na ni mpya. Hawa ni watu wetu. Shifo, okaha. Okaha. Karatore. Tupigie chifu wetu makofi tafadhali. Hawa watu governor wanafanya kazi mzuri sana. Isipokuwa kuna tushida hapa na pale. Lakini the reason why nimewaita hapa ni kwa sababu nataka mjue in front of mara nyingi. Naomba ng'ombe zetu na mbuzi zetu zimeibua ya kutosha. Neguado, na kuku, na gurue. Governor unatupatia kuku, tunalea. Kabla haijaenda soko, kwenye de matogeraga. Please, I know you are good job. You are doing a good job. Lakini, please tusaidieni hapo. Simpigia hawa watu wangu makofi. Na sasa, simu nimeona nimeshinda hapa leo. Omothe nikore to ado alea meka gateo guwa aigiomothe. Nimugere etie. Ado ya matogiaga niramenya ni undu ate umuthe tuonata tugeretie mahoria iro magicoka asante ni sana thank you very much tuko na DC mpya ambaye hayuko hapa I think next event we will do a better job to make sure that everybody is here I want to thank you all kwa kusimama na governor kusimama na kazi ambayo tunafanya na national government hata kama ninateta na national government Kitu kimoja kizuri kikifanyika, tunasema ni kizuri. Hii ya soko ni mzuri. Lakini bado hatujatosheka. Lazima tumaliziwe hizo project zingine ambazo zimebaki. Ni hayo tu kwa sasa. Nethegi ondego dhikereria, dereyo muhonoku, kandithaka haidi, nanode ya gagiadhi. Nanoga aliasadi. Gayato kinya niria. Nare utododho guwa wanye woko. Omothe gomotiga mokoine ma dadi wanyu ate dadi ya goko kwa kwadrea da dadi okia lia ohero dhajo ke hari ya wafisi ohedwa ya goko ate asa moko wa dati ayikare goko oh jikare haa nye gosi dagi ya terere kamuta agige dhikirelia Todo omothe didaga na inye goko ole. Na omothe dadia elia le. Na oka ginyana boto onene le. Mweleke niye nyabe joke wafisi. Ate asa. Mwereda jikare. Mweke heo goko. Nye nego heo. Na mwogo tigena nego heo. Basi kwa hao mengi na machache nataka tumkaribi. Wa matangi asante sana